Umefuata nini hapa? Umefuata nini nyumbani kwangu na nilishakwambia mimi na wewe basi. Sitaki mahusiano na wewe. Bado unakuja nyumbani kwangu unafuata nini? Amina, natambua kosa langu. Mpaka sasa hii nimefika hapa. Juma, wewe ni katili. Wewe ni muuaji. Wewe ulitaka kuniua mimi. Unalijua hilo? Wewe ni Israeli wa duniani. Na alafu bado unakuja kwangu. Unafuata nini? Amina, mimi ni mkosefu kwako. Na nimefanya makosa makubwa sana, nimekukwaza sana. Pia nimejua makosa yangu mpaka nimefika hapa, nimekuja kuomba msamaha. Unisamehe Amina. Najua kwamba mimi nimekosa. Lakini yani kwamba natambua kosa langu ambalo nilifanya, kunifumania kama vile. Lakini nilikuwa nakuomba tu unisamehe kutokana mimi bado nakupenda. Ungekuwa unanipenda, usingenifanyia vitu vya ajabu. Yaani unaleta mwanamke chumba ambacho nakuja mimi kila siku, unaingiza mwanamke. Imagine ndio ngoko mimi, ndio wewe au mimi ndio ningefanya iko kitu. Naomba unisamehe Amina. Nipo chini ya miguu yako. Naomba nisamehe. Tuma, unaniumiza, naumia mimi. Najua Amina kuwa nimekosa. Najua nimekukwaza kiasi gani. Ila mpaka nimefika hapa, nikuja kuomba msamaha kutokana najua kosa langu ambalo nilifanya. Nakupenda sana Amina, naomba unisamehe. Amina, nimekosea ndio, nimekiri kabisa nimekosa. Nahitaji msamaha wako, naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Amina, Mungu akitenda kosa huanza na msamaha. Msamehe tu, maana kosa lake ashalifahamu. Kwa sio vizuri kukaa hapa mkaanza mwingia ndani mkayazungumza mkayamaliza. Maswali mengi yanazunguka kichwani. Nilipenda kwa moyo bila masharti. Leo nimebaki na maumivu moyoni. Kila neno ulisema nililiamini. Kila tabasamu. Mume wangu, nikuombe kitu. Naomba leo tupumzike, tuende kazini. Hiyo itakuwa ngumu. Kwa sasa biashara ndio kipaumbele changu kuliko kitu chochote. Sidhani kama nitapata muda wa kupumzika. Sawa mume wangu, unachosema kipo sahihi. Ila pia mimi ni mkeo na nafasi kwako. So ukiwa tu busy na kazi na biashara, mtu anipoteza. Natambua kwa wewe ni mke wangu. Na ndio maana tupo wote. Lakini nahitaji uishi maisha mazuri. Na uwezi kuishi maisha mazuri bila mimi kutengenezea hayo maisha mazuri. Kwa ubize wangu, uangekaji wangu ni katika kutengeneza maisha yetu ya mazuri. Sawa. Lakini nisikie japo leo tu tupumzike wote. Nakuomba tu tupumzike. Ni kweli unachoongea, lakini bado upo sahihi. Kumbuka kwa muda umsubiri mtu. Sawa. Usiku umefika, usingizi hauji. Maswali mengi yanazunguka kichwani. Nilipenda kwa moyo
bila masharti. Leo nimebaki bana, angalia sana kwa kitenya. Ndio nitekenye. Sasa nitekenye. Sasa nani sababu kutekenya jamani? Kutekenya kwa nini jamani? Hivi. Bana. Wewe. Unajua mwanangu na furaha. Yaani na furaha. Ni kwamba furaha unajua kabisa. Yaani na furaha imepitiliza. Ona. Amina amenisamehe. Amina amenisamehe sasa hivi mapenzi yetu yapo kama zamani. Mapenzi yetu yanarudi upya, tumesameheana. Na mimi kabisa unafahamu kabisa njia nyingi sana nimepita pale kumomba msamaha. Unazifahamu. Ini amenisamehe kama nyingine tena. Shukuru sana kusema kweli. Maana nampenda. Na unafahamu kabisa kwamba jinsi mimi hapa navyompenda Amina. Nashukuru amenisamehe. Juma. Pia kwambia usikate tamaa. Usikate nini? Usikate tamaa. Sema nini? Saulishe. Hata kama amekusamehe. Nini? Isaulishe. Endapo karudia tena kosa lile lile. Kosa lile lile. Hatopata tena nafasi nyingine. Hautopata tena nini? Nafasi nyingine. Boni. Wala kurudia tena kumkwaza Amina. Kitu sawa. Yaani sawa. Itoweza kumfanya ubaya wote Amina sasa. Wewe nadhani mwenyewe kabisa unatambua kwamba mimi nampenda. Na ile pale nimekuteleza tu. Ni amenisamehe kwa mara nyingine. Eti nije kurudia tena. Hilo sawa. Nampenda. Sawa. Ona rafiki yangu, penzi paja, penzi limerudi. Penzi limetala dadi. Nimewasikia jana. Piki mkubwa. Wewe mengi. Napika tu siku zinakupakua. Wacha mbea. Sio mbea au. Nakwambia ukweli. Unajua kwamba mimi napenda furaha yako. Mimi nikukuwa na furaha muda wote mimi napenda. Kuliko hata mdoto ulikuwa na huzuni. Mimi sipendi huzuni. Mimi sasa hivi penzi cheleko nasema. Haya. Endelea kuenjoy. Yes. Amina. Poa. Kumisi mwana mchezo wangu. Jamani, si jana tu. Sawa baadaye. Ona sasa. Ona sasa. Fly leo juu. Sasa mimi napenda kuwa na fly. Sio kingine. Mambo Mina. Freshi. Uko poa? Niko poa tu, si wewe? Mimi niko safi sana yani. Sema kwa nini simu zangu nikikupigia wewe ushiki? Nina matatizo kwenye familia. Bibi yangu anaumwa, shangazi yangu mjamzito naye anaumwa, ndio maana nipo kimya.
Sema ujue kila tukikutana mimi na yeye utaniambia shangazi anaumwa, utaniambia bibi naye anaumwa, siji vipengele hivyo haviishi Amina. Kwa nini Mina? Ujue mimi nakupenda sana. Amna, usijali mpenzi wangu. Mbona nakupenda? Sema tu ndio hivyo, nakuwa na changamoto nyumbani. Kwa hiyo hata usijali wala nitatafuta siku tukae tuyaongee. Mina bwana. Ujue mimi nakupenda sana. Nakupenda pia. Kamani. Halo. Shangazi kaanguka. Haya basi sawa, nakuja. Nisikia sasa mpenzi wangu. Shangazi yangu kapelekwa hospitali, kaangukia tumbo, mjamzito. Sema mimi na mpenzi wangu kila siku yani. Basi shangazi atafanya hivi, leo itakuwa ndio hivi. Yaani ndio hivyo yani mimi nakupenda ujue. Mimi nilizana leo tumekutana hivi tutaongozana mara moja mpaka nyumbani kwangu pale nini. Kazungumza kidogo. Mimi nitakuwa sina hayo mawazo tukienda huko. Shangazi yangu hivyo ndio yupo hospitali. Nisaidie nauli. Sawa ngoja nikupe. Sema uje nyumbani mimi. Usinifanyie hivyo bwana, mimi nakupenda sana ujue. Jali. Hivi chukua hapa. Ndio hii. Mpenzi wangu, hiko ndio kitu ambacho mimi nimejaliwa. Kesho umesema utakuja nyumbani. Hamna noma, utafurahi tu. Unajua mimi ninavyokupenda kwako. Haya basi baadaye. Poa, safari njema mama. Nakupenda. Nakupenda pia. Shoga yangu nakuona umenawili, ndio amekupendeza kazi. Asante. Ila nikikwambia ndani kwangu naweza kusema msikao shemeji yako. Ila najua mimi mwenyewe na Mungu nayapitia. Kwa nini unasema hivyo jamani? Shoga yangu yaacha. Napitia magumu zaidi ya magumu. Mwanaume yupo busy vipi na biashara zake? Akitoka usiku, akiondoka alfajiri. Unaelewa? Ukimuuliza yupo busy na kazi. Yaani nachoka mpaka nachoka tena. Yaani mimi kama mke wa ndoa sipati ile yake ya mke wa ndoa ndani ya nyumba. Shoga yangu atakuwa na mchepuko huyo. Mchepuko? Kwa busy alionao? Kwa sababu haja zake anamtimizia nani? Shoga yangu jiongeze. Nijiongeze vipi? Kwani una mchepuko? Mchepuko anamtoa wapi? Hapana, mimi mwanzo sijakuwa na mambo hayo mama. Kabla ya kuolewa naye nilikuwa na Juma. Huyo Juma. Juma tena? Juma. Juma tena? Juma. Hivi unajua nini wewe? Kwanza mimi nilipoachana Juma nikaolewa na bwanangu. Juma tena sikuwahi tena kuwa na mahusiano naye tena. Hata mahusiano pia tukua hatuna. Inawezekana vita nikaenda kuwa naye tena. Jamani, mtoto wa kike wewe utakiwa ujipendekeze, yani mambo mengi unajikuta unarudiana naye. Nilipokuwa sikuwahi kulifikiria hili. Ila nitafanya kazi. Ndio hivyo shoga yangu, fanya hivyo. Naweza kuna kimchepuko chako cha pembeni, hata kirudi saa 9 za usiku saa ngapi atajua mwenyewe, kwa sababu wewe naye unatimiza ndoto zako kwa mtu mwingine. Sawa. Na nafsi yangu inauliza tena, uliposema kaa karibu nami, sasa maneno yako yananiuma zaidi. Mashaka yananiumiza